Bwana ni kwa maana amekuleta katika mlima wa Bwana. Haleluya! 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 Ni Bwana umetufanya hivi. Amen. Haleluya! Amen. Unajua kupanda katika mlima wa Bwana. Neno la Mungu lilisema ya kwamba hautatoka bure. Utatoka na baraka, utatoka na uponyaji katika huu mlima wa Bwana. Haleluya! Shangilia Bwana. Ili shetani ajue tuko hapa siku tatu. Bwana apewe sifa. Tuko hapa siku tatu. Hebu tangazia shetani, mwambie tuko hapa siku tatu. Na tukitoka mahali hapa, hautakuwa ukituona, hautakuwa ukituangalia katika jina la Yesu. Ni kwa maana tutatoka na nguvu mpya. Tutatoka na baraka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Neno la Mungu lituambia, ikatuambia kwamba tukishuka kutoka kwa mlima tutatoka na uponyaji, tutatoka na nguvu mpya, tutatoka na Roho Mtakatifu, tutajazwa. Yani hatutakuwa tukiangalilika. Bwana apewe sifa. Tutakuwa kama Musa alipokuwa akiteremka juu ya mlima. Bwana apewe sifa. Alikuwa uso wake ulikuwa unang'aa. Hivyo ndivyo utakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Mhubiri wa Biblia akasema ya kwamba kuna jambo kwanza alinifurahisha sana. Ati sisi hatutakuwa tu watoto. Bwana apewe sifa. Hatutasema sisi ni watoto tu, bali tutakuwa wana. Bwana apewe sifa. Jua ya kwamba wewe ni mwana. Bwana apewe sifa katika ufalme wa Bwana. Unajua huyo Mungu ni Mungu mkubwa kabisa. Ametuambia ya kwamba huwa ana control jua, na dunia vile tunaonanga ikiwa kubwa zaidi ni mara 1,300 ya jua. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu huwa unaye control. Bwana apewe sifa. Huyo Mungu, huyu baba yetu ni mkubwa. Jua ya kwamba utafanyika kuwa mwana. Zaidi ya mna amesema ya kwamba katika kitabu cha Mhubiri, yeye amesema ati niliangalia nikaona. 10:7. Niliangalia nikaona. Ati watumwa wanapanda farasi. Na wana wanatembelea miguu. Bwana apewe sifa. Yamekuwa hivyo ndani yetu. Ni kweli amesubiri akasema ya kwamba tumekuwa tukiomba, tunakuja hapa, tuna possess here, lakini hatupati kitu. Tuna remain the same. Tunasema ati ya kwamba mwaka huu sitakodesha tena, mwaka huu sitaenda miguu tena, lakini adui zetu ama watumwa wanakodesha nyumba, watumwa wanatubeba na magari zao. Lakini siku ya leo nimejua ya kwamba mimi kama mwana sitatembea miguu tena, sitatembea miguu tena. Watumwa wakiendana na gari, sitakaa kwa nyumba ya kukodesha. Watumwa wakinyega nyumba zao katika jina la Yesu. Tukiingia huu mwaka mwingine, tutaingia kwa ushindi. Bwana apewe sifa. Jua ya kwamba hautatembea miguu tena. Ati wewe ni mwana. Mwana ambaye Mungu anapatia. Gari yako na gari, lakini mtumwa ndio anatembelea hiyo gari. Hebu imagine wewe ukiwa na mtoto wako, umejenga nyumba mzuri, lakini wewe mtoto wako ana servant quarter pale, yule servant ndio anakaa kwa nyumba. Hebu piga hii picha, uko na farasi wengi wazuri kabisa, lakini mtumwa ndio anabebwa na hiyo farasi, naye mtoto wako ameshika ile farasi akimtembeza. Hebu sikia uchungu, useme mimi ni mwana, kenye ambacho ni cha baba ni changu, katika jina la Yesu Kristo. Chukua dakika Waambie Bwana, kile ambacho ni chako ndio changu mimi kama mwana. Ana kama hujafanyika mwana, usikie kwamba utaambia Bwana Mungu akusaidie ufanyike mwana katika ufalme wake, ili uweze kulia benefit ya mwana katika ufalme huyo, katika jina la Yesu Kristo. Tumetabika siku mingi, tumelia siku nyingi, na hatufai kuwa tukilia, tunafaa kuwa tukipatiwa katika jina la Yesu Kristo. Tumelilia kanisa siku mingi, na hatufai kuwa tukililia kanisa, tunafaa kuwa tukiitisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante ufalme wa ajabu, ni kwa maana umenifanya kuwa mwana, umenifanya kuwa mwana katika ufalme huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Najua ya kwamba Mungu ishie milele. Kilicho ambacho ni chako Jehova, utapatia wana wako Jehova. Wakishuka kutoka mlimani, watatoka na ambacho wanahitaji, watatoka na benefit ya kuwa wana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kwa maana wewe ni mkuu, ni kwa maana wewe ni mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu ishie milele.
Ni asante kwa maana wewe ni mwema. Haleluya. Mungu awabariki praise team, awatende mema, awasidishie wema wake. Ninajua ya kwamba tukitoka huu mlima hatutakuwa the same again. Bwana apewe sifa. Siku ya utangulizi tumetoka tukiwa na ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana tumesikia wahubiri na hiyo kitu bado tu inanichoma choma. Siwache tusikie mhubiri watatu siku ya leo. Bwana apewe sifa. Na ningeomba walio mbali tu wakaribia hapa mbele. Hata ikiwezekana mshuke tu hapa chini. Tafadhali. Ili ambao wanaokuja wakae huko nyuma. Ni kwa sababu watu wanakuja katika jina la Yesu Kristo. Chukua tu ukuje tu hapa mbele. Wewe umekaa huko nyuma, kuja tu hapa mbele ili tuwe kushirika meza ya Bwana. Kwa nafasi hiyo ningemwalika Pastor Nancy ili akuje arike aliye na neno. Tumkaribishe kwa makofi mazuri mamu wetu ambao waliketi wakaandaa hii kongamano ili utoke na kitu. Karibu sana mamu. Amen. Asante sana. Elda wetu, Mungu akubariki na akutende mema. Natumai kila mmoja wetu amebarikiwa, si ndio? Si tumeshiba hapa huyu wa katikati. Si tumekula vizuri. Sasa tunajiandaa tukule ya kiroho mara tena. Tunaendelea kujua ya kwamba mlimani hatutatoka bure. Lazima tutoke na jibu katika jina la Yesu. Lazima tuprovidiwe katika huu mlima. In the mighty name of Jesus. Lazima tuwe refreshed katika huu mlima katika jina la Yesu. Haleluya. Na lazima tujitambue sisi ni wana. Endelea kuandika ya kwamba number 1 hutatoka bure. Number 2 wewe ni mwana. Na mwana anarithi baba yake. Anaachiwa mali yake yote na baba yake. Si baba yetu ni mkuu, muumba wa dunia na nchi. Baba wetu amebeba nguvu na uwezo. Si hata na wewe utatoka na nguvu na uwezo katika jina la Yesu. Usikubali kuwa hohehahe. Baba yako si hohehahe katika jina la Yesu. Baba yako anatembea na baba yako ni tajiri. Kwa hivyo utatoka ukiwa tajiri. Baba yako anatawala. Kwa hivyo wewe ni mtawala pamoja na Kristo katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba huko juu mbinguni, huko ndio katika kiti chake cha enzi. Na hapa ni geturwa kia maguru make. Kwa hivyo uko miguuni ya Baba. Haleluya. Na yeye atakulisha. Ukikaa miguuni ya baba yako. Nilikuwa naona baba yetu akija, sisi zote tulikuwa tunaenda tunamshika miguu. Bwana asifiwe. Hata kama alikuwa anawekewa nyama na mama yetu, na sisi tulikuwa tunapewa nyama moja moja, hiyo ingine ilikuwa inawekewa baba. Hiyo nyama tukikaa miguuni ni sisi tulikuwa tunakula. Haleluya. Kwa hivyo hata na wewe ukikaa miguuni mwa baba yako, atakulisha, atakupea manono. Manono yapatikana. Kuna urojorojo katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka kupea Mama Robi wimbo moja kwa sababu yeye ni mwimbaji. Haleluya. Atuboromoshe wimbo moja ya Kikuyu. Haleluya. Ili tumkaribishe mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Karibu sana our sister Mama Robi. Haleluya, haleluya. Tusimame ili tuweze kumtukuza Bwana. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Kayuyu wa kiroho ndimwendete. Kayuyu wa kiroho ndimwendete. Kayuyu wa kiroho ndimwendete. Ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa. Kwenda kayuyu wa kiroho ndimwendete. Kayuyu wa kiroho ndimwendete. Kayuyu wa kiroho ndimwendete. Ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa. Kwenda ndamuhaire wende wakwa ndikumwendete.
Haleluya, Bwana asifiwe. Nataka mtumishi Elizabeth, karibu sana, fanya watu wa Mungu. Saa tumepata mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Elizabeth, na tumepata mwingine si Pastor Cecilia. Waambie Bwana asifiwe. Karibu sana. Tunapomleta mtumishi wa Bwana Pastor Mother all the way from Nyeri, karibu sana mtumishi wa Bwana katika jina la Kristo Yesu. Amen. Karibu sana. Hii haiwaki. Hallelujah, Bwana asifiwe. Inulia mkono, praise the Lord. Mimi ni mwema ndani ya Yesu. Yesu amekuwa rafiki yangu, amekuwa baba yangu. Biblia imetuambia na tumesomewa neno la Mungu leo tukaambiwa sisi ni wana, na ninatambua kwamba hata mimi ni mwana katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na jambo moja imenistua na nimeshangaa na Mungu. Mimi hata kwa mtandao sijaona hii mkutano umepostiwa, hii conference. I think sijaingia kwa mtandao for some time. Na ni hili jambo ya kuwa ati ya kwamba ati tutakuwa established kwa hii mlima. Kuna mambo nimekuwa nikiuliza Mungu na nikamuomba huu mwezi. Nikamwambia Mungu, umekuwa ukisema utatu establish, na bona December ikifika 31st
tunaandikaga mambo mengi, ikifika Disemba ile ingine kuna mengine hujatimiza. Namwambia kwa nini Bwana? Why? Sasa nimekuwa na ile jawabu yote yale mambo yanasuiaga tuwe imefanya iwe hivyo. Kwa hapo wakati tumeenda kwa ofisi nimeambia mama, kuna hata kwa hiyo neno kuna mali imesema ya kwamba ati wapumbavu wamekalia viti zile za juu katika maofisi. Si hivyo? Na wale watu wenye hekima hawako maofisini. That's why unaenda unakuta mtu hospitali anakuchija, lakini huyo mtu ana hekima anakuua au anakuweka majeraha mabaya. Lakini tutaendelea tukisoma neno la Mungu, tutaendelea na tutajua ya kwamba. Hebu tusomewe katika kitabu cha 1 Samuel 21, tuanze hapo moja. Samueli wa kwanza mstari chapter 21 mstari, tuanze hapo tuteremke. Okay, are you ready? Nataka kunena mambo yenye sijui wewe utaita ujumbe wa aje. I want to speak about the king's business requires haste. Biashara ya mfalme inataka kufanywa kwa haraka. The king's business requires haste. Biashara yote ya mfalme inahitajika kufanyika kwa haraka. Now David came to Nob, to Ahimelech the priest, and Ahimelech was afraid when he met David, and he said to him, "Why are you alone, and no one is with you?" And so David said to Ahimelech the priest, "The king has ordered me on some business, and said to me, 'Do not let anyone know anything about the business of which I have said you, or what I have commanded you. And I have directed my young men to search and search a place. Now therefore, what have you on hand? Give me 5 loaves of bread in my hand, or whatever can be found.' And the priest answered David and said, 'There is no common bread on hand, but there is holy bread. If the young men have at least kept themselves from women.' Then David answered the priest and said to him, 'Truly, women have been kept from us about 3 days since I came out, and the vessels of the young men are holy, and the blood is in effect common, even though it was consecrated in the vessel this day.' So the priest gave him holy bread, for there was no bread there but the showbread which had been taken from before the Lord, in order to put hot bread in its place on the day when it was away. Now as a certain man of the servants of Saul was there,
that day. Wacha kwanza tufikishe hapo, alafu endelea. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Daudi akaenda Nobu. Wakati alipoenda pale akamkutana na huyu mtu wa Mungu anaitwa Ahimeleku. Na wakati walipokutana na Ahimeleku, Biblia inasema ya kwamba Ahimeleku alipomuona Daudi akamuuliza, kwa nini umekuja peke yako? Na akawa na uoga sana kumuona mfalme Daudi. Biblia inasema ya kwamba Daudi akamrudishia akamwambia ya kwamba ni kwa sababu the king's business inatakikana kufanywa kwa haraka, na ndiposa nikachomoka bila watu. Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema hivi, wakati Daudi walipoongea na Ahimeleku, Biblia inasema Ahimeleku Daudi akauliza Ahimeleku, nini uko nayo hapa inaweza kuliwa na tunaweza kula, tunaweza itumia? Biblia inasema ya kwamba akaambiwa ya kwamba unless muwe ni watu wasafi, hamjapatana na wanawake. Hiyo kuna ile mkate mtakatifu. Ambia mwenzako mkate mtakatifu. Ule mkate haujatiwa shashu. Ule mkate wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mpendo umefika ili kwamba tuweze kunyakua baraka za Mungu na tuweze kuwa established in the kingdom. Tuachane na mikate mingine yote, bali tukule mkate wa madhabahu. Mkate ule umewekwa kando kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Ule mkate haujatiwa shashu. Ule mkate umewekwa kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Daudi akamwambia hapana, Ahimeleku akamwambia hapana, hatuwezi kuwapea huo mkate kwa unless mumejitenga na wanawake. Wanawake, wakati nilipokuwa nikisoma Biblia, naona wanawake ni kitu yote mgeni imekuja katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unataka kuwa established katika ufalme, lazima ujitenge na wanawake. Praise the name of the Lord. Sio wanawake hawa. Kuna mambo mengi yanafananishwa na wanawake. Kuna dhambi nyingi sana zinakuja katika maisha yetu, zinakutukuta, zinatufinyiria. Maana ukiangalia katika kitabu cha Ezra 10:10 inasema ya kwamba ati wakati ule kulikuwa wakati wa mvua, lakini Biblia inasema Ezra akaambia watu wa Israeli wafukuze hao wanawake wote watoke, atakana kwamba wamezaa watoto. Nataka kusema hivi, kama kuna mwanamke mgeni katika maisha yako, huwezi kukula mkate wa madhabahu. Kama kuna mwanamke amejishikilia maisha yako, awe ni uongo, awe ni dhambi ya kila aina, hauwezi pokea mkate wa madhabahu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Siku hizi imekuwa mazoea kanisani na mazoea kwa watu wote kufanya mambo yasiyo halali mbele za Bwana. Lakini Mungu anasema, watoto wangu, irudieni mikate mitakatifu. Mikate ile haijazoelewa kukuliwa. Wakati umefika, we may not soothe the sin. Hatutakubatia dhambi, bali tutasema dhambi ni dhambi na tutangaza ya kwamba dhambi ni dhambi. Na kama jambo ni dhambi, wachana nayo kama unataka kuwa established in the kingdom of God. Praise the name of the Lord. Kama unataka kabisa muandamane na Mungu, kama unataka kabisa baraka za Jehova, kama unataka kutembea na farasi, na unataka kabisa watu wajue ni mwana wa Mungu, lazima uachane na jambo lolote lile linaweza kukuletea dhambi. Bwana asifiwe. Ati mikate ya madhabahu haikuliwi na watu wote. Mikate hii yenye ilikuwa imewekwa na Ahimeleku sio ya watu wote. Kuna watu special wenye watakula ile mikate, lakini ni wale watu wamejitenga na kila aina yote ya dhambi. Bwana atukuzwe. Biblia inasema ya kwamba Daudi akamwambia, hawa vijana wangu wamekaa siku 3 bila kuonana na wanawake. Kwa hivyo hawa watu ni wasafi. Nataka kusema ya kwamba kama unataka kuwa established katika ufalme wa Bwana, lazima uwe msafi. Nasema lazima uwe msafi. Wachana na mambo yote yenye inakuweka uchafu. Wachana na mambo yote yenye inakunajisi. Just stand na useme ya kwamba hutatenda mambo yasiyomfurahisha Bwana. Bwana asifiwe. Unajua tumezoea kwa sababu tunaishi nyakati za neema. Tunaishi nyakati za neema. Tumezoea mambo. Hata ukitenda dhambi, wewe kwako dhamiri yako ilikufa, haifanyi kazi. Na wakati unasimama hapa, I need my promises. Hakuna kitu unaweza pokea kama hutajitenga na wanawake. Praise the name of the Lord. Kanisani watu hawataka kuhubiriwa mambo ya kuachana na dhambi.
Watu hawataki kuachana na dhambi. Wanataka kuwa kanisani na wanataka kuwa kanisani, lakini hiyo haiwezekani. Kama wewe ni mwana, wewe ni mwana. Na ukae kama mwana katika ufalme wa Mungu. Ukae kabisa, usimamie wokovu. Bwana asifiwe. Jitenge na mambo yote yale yanaweza zuia ukule mkate wa madhabahu. Mkate ule unawashiriwa siku hizi wa madhabahu sio mkate wa kupembeleza watu. Ni mkate wa kukuambia, ndugu, ukitenda dhambi utaenda jehanamu. Na watu hataki kuambiwa hivi siku hizi. Watu wanataka kuambiwa hata kama ulitenda, unapembelezwa, unakubatiwa. Wakati wa kukumbatiwa na dhambi zako umeisha. Ni wakati uachane na dhambi uweze kukula mkate wa madhabahu. Uachane na mambo yote yale yanaweza najisi Ukristo wako. Yale yanaweza fanya watu wasiokoke. Unakuta watu wengine wanasemaga siwezi nikaokoka kama wokovu ni kama wa fulani. Hebu tuondoe hiyo jambo, tuseme ya kwamba kama ni kuokoka ni nini? Kama ni kuachana na dhambi, ni kuachana na dhambi. Ukuje ukule mkate wa madhabahu. Na mkate wa madhabahu ukikula lazima utabadilika. Haleluya. Lazima utapata nguvu. Si tuliambiwa katika mlima tutapata nguvu? Ukikula mkate wa madhabahu, maisha yako yatabadilika. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee hapo tulifikisha. Kwa hivyo nimesema mkate wenye utaanza kukuliwa kwa nyama ya madhabahu, sio ile mkate mumezoea. Unajua tumeishi sana kanisani na watoto. Sio watoto, hawa watoto tu wenye tumefundishwa. Yaani wetu wenye sio mashua. Watu wenye hawakui kwa sababu wamezoea kupewa ile mkate ya kawaida. Ambia mwenzako une kiomo. Hakuna kupewa mkate ile ya kupembelezwa. Ni kwa sababu iko haja gani mkuje mjae huku kwote mpaka ije mwisho muende jehanamu? Ni hali upeleke watano biguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni hali watu watano waende biguni. Tumefikisha wapi? Now a certain man of the servants of Saul was there that day, detained before the Lord, and his name was Doeg, an Edomite, the chief of the herdsmen who belonged to Saul. And David said to Ahimelech, Is there not here on hand a spear or a sword? For I have brought neither my sword nor my weapon with me, because the king's business required haste. So the priest said, The sword of Goliath the Philistine, who you killed in the valley of Elah, there it is wrapped in the cloth behind the ephod. If you will take that, take it. For there is no other, expect that one here. And David said, There is none like it, give it to me. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Yesu. Mtuge ameni. Biblia inasema ya kwamba wakati na Daudi alimuuliza Ahimeleki, kwa sababu mimi nimekuja na tumekuja tu hivyo, unaweza kuwa na upanga mahala hapa? Na Ahimeleki akamwambia, ndio kuna upanga, na siku ya leo nimekuja kuwafishulia mahali upanga wa Goliath huko. Kwa sababu kama unataka kuwa established, lazima uamke upigane na upanga. Bwana asifiwe. Ile upanga ilifishwa wakati ilipomalizana na Goliath kule, ilichukuliwa ikafungwa na efodi, ikawekwa kwa madhabahu. Ile upanga wakati ilipowekwa hapa, sisi tunapigana vita, lakini hatujajua ya kwamba there is a sword yenye niko chapu msadi zote mbili na imefungwa na naifera. Nimekuja kuwafishulia penye hiyo sword iko. Kwa sababu sitaki mpigane vita tena, vita ya kupiga hewa. Nataka sasa tusilashe, tuondoe mambo yote yale yamezuia tukafikia hatima yetu. Praise the name of the Lord. Naifera ni nguo ya maombi. Naifera ilikuwa wanajifunga, wanafaa watumishi wa Mungu, makuhani nyakati zile. Sasa hiyo naifera watu waliiweka chini, na wasio kuiweka chini wakaishukua, wakafunga ile upanga wa Goliath na ukawekwa kwenye madhabahu. Ile upanga wa Goliath
Biblia inasema ya kwamba Daudi akasema hakuna upanga mwingine mzuri kama hiyo. Hakuna ingine. Hiyo ya Goliath ndio sawa. Na ndio nimekuja kuwachomolea mahali ilipo. Haleluya. Kitu ya kwanza kama unataka kupigana vita, jifunge na ifera. Unajifunga, unajua kitu moja, Biblia inasema shetani anatupepeta kama, ameamua kutupepeta kama ngano. Kabla hujapepetwa, arise fana ifera. Alafu ingia kwenye madhabahu ukiwa umeshiba mkate wa madhabahu. Uchukue upanga uweze kupigana. Bwana asifiwe. Ukumbuke wana wa Israeli walikuwa wanafanywa na Goliath, wakiona ule upanga wanachomoka. Hata wewe nimekuja kuambia kuanzia leo upanga usikae kwa madhabahu. Upanga wa Goliath usikae kwenye madhabahu. Chomoa upanga, pigana na shetani. Pigana na shetani kwa sababu upanga umewekwa pale. Na Biblia inasema tujifunge silaha sote tuweze kupigana vita. Nyakati tunaishi ni nyakati za vita. Whatever you desire na chochote unachohitaji iko. Hakuna kitu iko biguni. Kwani kuna kitu inakuwa biguni? Biblia inasema biguni ni njia za dhahabu. Tutapitia huko. Kwa hivyo kama unataka farasi yako, hutaenda kuendeshea farasi huko. Hapa. Lakini hakuna kitu yenye haijaholodiwa na wanaume. Sote they are holded. Lazima uamke sasa, ujifunge na ifera na uchukue upanga wa Goliath uweze kupigana. Utangaze useme ni kweli katika familia yetu. Hakuna tuliambiwa hatutaweza kuendelea. Ni kweli hawawezi endelea, lakini mimi I have to touch the skies in Jesus name. Lakini sio kwa mchezo, ni kwamba tuchukue upanga ule uliokata Goliath chingo, tuanze kutawala na hiyo upanga. Hiyo Biblia inasema upanga upanga ni neno la Mungu. Na uko chap side zote mbili. Ukifanya hivi na ukifanya hivi huwezi ukakosa. Bwana asifiwe. Biblia inasema ule upanga ulikuwa kwenye madhabahu. Ni nini upanga unafanya kwenye madhabahu na unaangamia na uko nje? Shetani ameinuka, shetani ameinuka akumalize na wewe umekaa tu. Siku moja wakati Daudi alisikia ati ya kwamba Goliath wanainukia wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba Daudi alienda mpaka hapo, akaona vile anafanya huyu Goliath anafanya, akasema hakuna tena Mungu wa Israeli hatadhihakiwa. Hata mimi nataka kanisa watu seme hakuna tena Mungu wa Israeli hatadhihakiwa kwa sababu yangu. Ati kukiitwa wa mama, ukienda watu wanakuhurumia. Watu wanadhihaki Mungu wa Israeli kwa sababu yako. The time is now tuseme hapana, Mungu wa Israeli hatadhihakiwa tena na watu wenye hawajatahiri. Bwana asifiwe. Goliath wakati alipogongwa na Daudi, aliwaachilia ule upanga. Hata jioni ya leo lazima shetani awaachilie kile amechika. Unajua shetani amechika kitu. Hiyo kitu shetani amechika lazima awaachilie katika jina la Yesu. Kwa sababu ule upanga wakati Goliath alianguka, ule upanga aliwaachilia ukachukua na Daudi. Hata wewe kuna kitu chako shetani amechika. Hata kama ni afya, tunaenda kumwambia siku ya leo unawaachilia. Hata kama ni madeni, tunaenda kumwambia siku ya leo tumekopa kwa muda mrefu. Sasa tunataka Mungu uinuke. Utetee wana wa Israeli. Ili kwamba tusifanye tena Mungu wa Israeli adhihakiwe. Katika jina la Yesu. Katika madhabahu nimewaambia kuna mkate ule hujazoewa kukuliwa na watu. Katika madhabahu kuna naifera umefunga upanga wa Goliath. Jesus. Tunaenda kupigana vita ili kwamba tuweze kuwa established. Sio mbinguni tutakuwa established, ni hapa duniani. Hapa duniani. Hapa. Watu wakikuona wanasema nimemuona Mungu. Watu wakikuona wanasema hakika kuna Mungu. Wakati Daudi alipomuua Goliath, watu wote walijua kwamba ni Daudi ameua Goliath. Wacha hata leo ijulikane mahali hapa kiti kuna mtu wa Mungu. Haleluya.
Kitu ya kwanza tuondoe kucheza na shetani. Shetani hachezi na sisi. Shetani hachezi. Hapana. Ameamua kutumaliza. Ameamua kutumaliza. Na shetani hakuna kile anaweza kusema anakuulizaga. Hakuna. Hata jana tukikuja nilikuwa naambia dada yangu, unajua wakati mwingine nilikuwa nimeadmitiwa hospitali. Nikiwa hospitali, dada moja na sio wa kanisa letu, hata hatujuani vile, Mungu akamfunulia. Akamwambia mtu fulani ameweka Pastor Mother kwa jeneza na amemweka kwa bedroom yake. Ameweka jeneza kwa bedroom na ameweka jina lake limeandikwa hapo. Ule mama wakati aliposikia hivyo akaita watu. Akawaambia kujeni. Kwa nini wanamweka kwenye jeneza? Kwa nini wanamuua? Na wakati huo wakati walisema hivyo ati ya kwamba ako niko kwenye jeneza, kwenye mitandao ikachipuka. Let's well Pastor Mother. Umeenda haraka. Na ni ndugu anaandika, Pastor Mother pole kwa sababu umeenda kwa haraka. Hai. Wakati nilipoamka hivi, nikasema, yeye mwenyewe aingie. Kwa nini ananiua? Kwa nini ananiweka kwa jeneza? Na watu wakaanza kusema, na nikaona watu wananipenda. Watu wengi sana walisema, let's do well Pastor, shine with the angels. Na sasa hiyo mimi sijaenda mahali, lakini watu wameandika. Kwa hivyo ndivyo ilikuwa inasema in the spiritual realm. Ilikuwa inatakikana idhibitike katika kaianga. Lakini nikaambia Jehova, mimi siendi mahali. Hakuna mahali ninaenda. Nikainuka to fight for my right. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tutakula mema ya dunia mpaka tufurahie. Kwa nini niende kwa bulini saa hii? Bwana asifiwe. Tunaenda kupigana, tuambie Jehova, mimi kama ni kuishi, nitaishi kwa sababu ya neema zako. Katika jina la Yesu. Shetani hata akikuona hivyo hatakagi uishi. Hapana, hatakagi uishi. Na diposa anajaribu juu chini. Kila kitu yenye inaweza kuondoa hii dunia anailete. Lakini mkumbuke ya kwamba biashara ya mfalme inafanywa kwa haraka. Na kama mimi nitahubiri injili kwa haraka, Bwana Mungu asitimize zile mambo ameniambia. Haya mambo ndio inazuia tumejizoelesha kujichanganya na kukula mikate yenye haijawekwa wakfu. Tumejizoelesha kupigana vita na mwili na damu. Lazima tuondoe hiyo maneno. Turudi kwenye madhabahu. Waambie Jehova, sasa nataka mkate wa madhabahu. Nimejitenga na mambo yote. Nimeondoa mambo yote yale yananikwaza. Nimeondoa mambo yote yale yananizuia niendelee. Yale mambo yamezuia nipae, nimeyaondoa. Yale mambo yamefanya niwe mzito siwezi kuruka juu. Haya ndio ninayaondoa katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Ni magumu mengine kuasha, but you have to purpose. Bwana asifiwe. Lazima uamue. Useme sasa nimeamua. Iwe liwalo. Mimi hii dhambi sitafanya tena. Hii mambo sitayafanya tena. Kwa sababu haya mambo yatanipeleka jehanamu. Na hao watu ni wale wanasoea kusema, hiyo injili yenye ilihubiriwa leo, hiyo haikuwa yangu. Hiyo ilikuwa imelenga mtu fulani. Usikia nikwambie, ni kwa sababu umezoea kukula mkate wa kawaida, kwa sababu hujajitenga na wanawake. Lakini ukijua neno lote la Mungu likuja kwenye madhabahu ni lako, utakuwa ukikula hata kama ni ngumu, utakuwa ukilikula. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Ni vizuri wapendo tujifunge na ifera. Alafu tuchukue upanga tupigane. One thing, kama unataka kupigana, you must be strong. Mtu mwenye atapigana lazima awe na nguvu. Kwa hivyo utapigana vita nzuri ukiwa na nguvu. Huwezi ukapigana vita ukiwa mnyonge. Hapana. Lazima hata wewe mwenyewe ujitie nguvu kama Daudi. Ujitie nguvu ndani ya Bwana, uende ukapigane vita. Lakini watu wengine tunashushwa roho na watu. Unasikia kwamba kama umefika mwisho. Hata ukishushwa Marion, inuka, jitingize na uende. Na uchukue upanga upigane. Lazima uwe strong ili uweze kuchukua ule upanga. Bwana asifiwe. Jambo lingine, lazima ujue kubeba hiyo upanga isije ikakukata mwenyewe. Lazima ujue kubeba ile upanga isije ikakukata mwenyewe. Bwana asifiwe.
Hata wakati wanajeshi na askari wanaenda kufundishwa mambo ya kubeba bunduki, wewe ukaendaga umejiangalilishia hivi, si ni ya kupigana na adui. Wanafundishwa vile watakavyo shika ile bunduki. Hata wewe shika upanga wako vizuri ili uweze kupigana vita, kwa sababu lengo lako sio ndugu yako, lengo lako ni shetani. Bwana asifiwe. Tujifunze kufanya ivera na pia kupigana vita nzuri ya imani, na tupigane na ule upanga wa Goliath. Tusiwashirie upanga ikae kwa madhabahu. Ni wakati wa kuinuka, kama vile ndugu yangu alisema, ati ni wakati wa kuomba maombi kama unasikia kama utaruka kichwa, ni wakati ule umefika wapendwa. Lazima tuombe maombi mengine yenye atakaoguza moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuomba tu kwa sababu watu wanaombaga, sio kuomba kwa sababu wengine waliomba. Ni wakati wako wa kuomba. Siku moja niliamuka, nikaambia shetani, sikia shetani, umenizoea kwa muda mrefu, lakini leo unatoka. Leo unatoka. Na nikafungua mlango nikamwambia, roho wa umaskini, sikia na usikize vizuri. Hapa kwangu sio makao yangu yako, toka. Nikasema toka. Mpaka asubuhi nyingine jirani akaniuliza, kare uraigataga? Namwambia hemo ndio igataga na agithire. Kwa sababu shetani ametuzoea. Ametuzoea. Siku moja dada mmoja mhubiri hapa Nakuru akakuja kwangu, bali nilikuwa nakaa huko bali Ng'arua. Akakuja akaingia kwa nyumba yangu. Akaniambia kwamba kwa nini nimeingia nimefura tumbo. Na sasa hiyo juu nilikuwa nangojea mtumishi wa Mungu. Nimeng'arisha nyumba yote, ni kuzuri, kuko sawa. Na yeye kuingia akaniambia hii nyumba kuna kitu kinanuka. Akaniambia wacha tuombe. Wakati alipoomba aliniambia hapa kuna nuka roho wa umaskini. Ati kumbe roho, ambia mwenzako roho ya umaskini inanukaga. Mwambie roho ya umaskini inanukaga. Ndio unaingia kwa matatu unaona watu wakisonga na wewe uko clean, kwa sababu roho hiyo inanukaga. Bwana asifiwe. Akaniambia unless uamue hii roho iende, mtakaa nayo. Utakaa na hii roho mpaka milele. Lakini lazima uamue useme hata iwe ni nini. Hata kama watu wenyu walilaaniwa, wewe hujalaaniwa. Hata kana kwamba iliwashiriwa kutoka wapi, mwambie itoke. Gerogama ndarigaga ku nyumba kuu, umawe toka. Na makarigwa no yo okire ku. No ni aterere, we have to fight. Na nimewaambia ya kwamba fana ivera alafu uchukue upanga wa Goliath. Ili tuweza kufanya hii biashara ya mfalme haraka, ili kile unachotaka ukipokee kabla hujazeeka. Daudi akasema, "Ndengatengereria maundu makwa matuko mataneka atia." Matanathira. Lazima tuangalie mambo mengine. Wewe Mungu anataka tufanye kazi yake kwa haraka. Hata yangu ashughulikie, lakini kuna principles. Lazima uache mambo mengine. Uachane na mkate ule umezoewa kukuliwa. Uachane na mambo yote yenye yanaweza kukunajizi, ukule mkate wa madhabahu. Pia ujifunge na ivera na uchukue upanga wa Goliath. Useme ni wakati wa vita, ni wakati wa vita. Bwana asifiwe. Lakini wakati mtu anapigana, hakulagi ofyo ofyo. Lazima ukule chakula iliyo na nguvu, kwa sababu ni wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ile tumezoea kuomba. Kuomba maombi unaomba maombi kama yani ni kama kurudia vile, sijui ni aje. Maombi mepesi. We have to go to deep kwa maombi. Na sio kwenda kulia sasa. Mtu akipigana haluyagi. Ukianza kupigana na mtu ulie anajua amekushida. Jikase kimwanaume. Useme sasa ni kulimana. Mtadikane na shetani vizuri mpaka umshinde. Biblia inasema ya kwamba we have been given power and authority. Kwa hivyo kile shetani anatushinda nayo ni kwa sababu hatujui neno la Mungu. Ni kwa sababu hatujabeba mkate ule haujazoewa na watu. Ni kwa sababu hatujajifunga na ivera. Hatujachukua ule upanga. Upanga unafanya nini kwa madhabahu? Tuchukue upanga tupigane vita nzuri. Tujifunge na ivera tutetee watoto wetu. Tuchukue na ivera tuombee waume zetu. Tuombee wake zetu, tuombee nchi yetu. Tukichukua na ivera hata watoto wetu watakufa ovyo ovyo. Tutasimama na tuseme hapana. Shetani umeua watoto wengi. Na
lakini sasa nimesimama kama mwanamke au mwanaume katika nchi ya Kenya. Hakuna tena wa mambo ya watoto kukufa. Hakuna tena ya watu kuangamizwa katika nchi yetu. Usimame. Lakini huwezi ukaenda kusema na mdomo mtupu. Pia huwezi ukaenda kusema kama umezoea kukula mkate usio wa madhabahu. Halo? Lazima tubadilishe wapendwa. Lazima tubadilishe. Kuachana na mambo mengine ni ngumu. Lakini hata marafiki, kuna marafiki tutawachana nao ili tuweze kupigana. Kuna marafiki hautaenda na wao ili kama unataka kula ile mkate. Hata Daudi alitoroka. Hakwenda na watu wote. Alienda na wanaume watatu. Akaenda na wao. Akatoroka, hakwenda na jeshi lake. Akaenda akakimbia. Akaenda akakutana na Ahimeleki, akamwambia, "Neke Daudi." Akamwambia, "Nimekuja. Nimetumwa na mfalme. Ufalme wa mambo ya kazi ya mfalme inataka kufanywa na haraka. Ndiposa nimekuja." Watu kuitana wakienda ushirika. Kaikona wewe tana gatha ici mugothi ya ushirika, jua bado hujakoma. Ati ni radhi ushirika, unapitia kwa mtu kumuuliza, anakupea maneno masaa inaenda, hujakoma. Ni wakati unachomoka kwa nyumba, ukiwa purposed, unaenda kanisani, ndio ukore huko. Lakini kama rafiki yako hakusukumi kwenye madhabahu, muondoke na ukimbie. Ondoka na uende bio, kwa sababu atakudrain kile kiko ndani yako na utaisha mpendwa. Lakini kama anakusukumia hata mambo ya Mungu, mnakuja mnakula mkate, mnashukua, mnapigana vita, mnatangaza katika maisha yetu. Ni mambo mangapi tumetangaza? Si ni mengi? Lakini siku ya leo nataka tuchukue upanga. Siku ya leo hatutaomba maombi ya kawaida. Tutaomba maombi ya kupigana vita. Tupigane na shetani na upanga. Hatuko empty. Biblia inasema upanga uko kwenye madhabahu. Na tumepewa, uliwekwa hapo miaka nyingi sana. Ukafungwa na naifera. Na bado wakati ulikuwa pale kwenye madhabahu, wana wa Israeli walikuwa wanaendelea tu kuangamia. Si ni kweli? Wana wa Israeli walikuwa wanaendelea tu kuangamia na ule upanga umekaa pale. Kwa nini upanga wa Goliath na naifera ikae kwenye madhabahu? Kwa nini zikae pale na ni zetu? Tusimame zote. Tunataka tupigane vita so that we may be established. Ujue ya kwamba ufalme wa Mungu unataka kufanyiwa mambo kwa haraka. Neno hivyo limesema, hivyo ndivyo tutakavyofanya. Ya kwamba bila mikate haijazoewa, hiyo ndio tunahitaji. Praise team, kujeni. Hiyo ndio mikate yenye tunayohitaji. Ya kwamba tunakula mikate ya madhabahu. Na pia sio hivyo tu, ya kwamba mimi nitajifunga na ifera niweze kupigana. Na nichukue upanga wa Goliath, nitakatakata yale mambo yote yamenifunga. Nitakatakata yale mambo yote yananizuia nione Mungu. Praise the name of the Lord. Yale mambo yamezuia nipokee zile baraka Jehova amesema, leo naenda kuyakatakata katika jina la Yesu. Upanga hautakaa tena kwenye madhabahu. Natangaza vita dhidi ya yale mambo yote yamefunga maisha yangu katika jina la Yesu. Father, we worship you. We give you glory. Wala sila
za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya, si kwa majeshi wala silaha. Wakati huo Daudi alikimbia katika madhabahu, jua ya kwamba alikuwa amekimbizwa na adui, na akaona hakuna mahali pengine atakimbilia, akakimbilia kwa madhabahu. Lakini katika kwa madhabahu alipata mkate ule ambaye ni msafi, naye mkate ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati umeingia kwa madhabahu unapata jibu kwa Yesu. Kwa hivyo ninataka kwa maneno yako ambia Bwana siku ya leo, nimekimbia kwako Yesu mwana wa Mungu ili unishibishe na wema wako. Nimekimbia kwa madhabahu yako Yesu mwana wa Mungu, nimekukimbilia ili unipe Bwana nguvu katika jina la Kristo Yesu. Wakati huo Daudi alikimbia kwa madhabahu, hakuwa na namna, hakuwa na mahali pengine pa kujificha, lakini wakati aliingia kwa madhabahu akapata suluhisho, akapata upanga wa kupigana na adui yake. Nawe siku ya leo, ambia Bwana, sitatoka kwa madhabahu bure. Katika jina la Yesu nitatoka na panga ambaye ni neno lako. The Bible says in the book of Hebrews that the word of God it is active. Katika jina la Yesu, neno la Bwana ni panga ukatao kuwili. Unakata, unaseparate maji na damu, unagawanya nyama na mifupa. Katika jina la Yesu, neno la Bwana bado linafanya kazi hiyo ayopigana. Ambia Bwana akupe neno la kupigana nayo katika jina